na watu wa South Mugirango. Tuendelee na kazi hiyo, na mimi nataka niwahakikishie hiyo program ya kuhakikisha ya kwamba kuna mbolea ya kusaidia wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa mahindi, wakulima wa mimea yetu yote. Hiyo mbolea itazidi kufika hapa kwenu. Tuhakikishe ya kwamba Kenya hii inasonga mbele. Tumeelewana jameni?